Mwangata TV YouTube channel. Hii ni channel ambayo inakuhabarisha, inakupa tafsiri ya maisha, michezo, siasa na hata elimu. Kwa hiyo kwanza niwaombe sana wale ambao hawali subscribe YouTube channel yetu. Just go to YouTube, andika tu Mwangata TV. Itakuja hapo. Uta subscribe, alafu utabonyeza notification bell itakuwa kwanza kupata updates. Karibu sana tuweze kushare baadhi ya vitu ambavyo tumeandalia kwa leo. Yes. Leo ningependa kuzungumza na mashabiki zangu wapenzi wa Mwangata TV kuhusu kauli moja muhimu sana. Hii kauli bwana, katika pitapita zangu siku moja nikampata mzee amekaa, nikajiunga na yeye pale. A fresh public story. Then yule mzee nikamwomba ushauri. Akaambia leo nitakupambana na moja. Penda kunyamaza. Kwa nini leo naomba tutembee pamoja kujifunza kunyamaza. Imani, nyamaza kimya. Nyamaza kimya kwa kile ambacho tunakifanya. Kwa ukipata kazi, nyamaza kimya. Ukipata mke, nyamaza kimya. Ukipata mume, wewe nyamaza kimya. Ukipata promotion kazini, pancho cheo, nyamaza kimya. Umeongezwa mshahara, nyamaza kimya. Umenunua gari, umejenga nyumba, umepata mafanikio, umenunua kiwanja, nyamaza kimya. Unaumwa, umepata hasara, umepata matatizo, majanga, nyamaza kimya. Dunia haipo kufurahikia mafanikio yako, wala haipo kukusaidia kutatua matatizo yako. Tumezungukwa na watu wengi ambao ukiwakuta kwa nje unadhani marafiki, lakini kwa ndani ni maadui. Bora hata wale maadui ambao tunawajua, tumeshawaweka kwenye orodha yetu kwamba hawa ni maadui, kuliko wale ambao wametuzunguka. Yaani sawa sana kuchukua keki, sasa na kuchukua sumu alafu juu kaekea keki, bado tubakia kwa sumu. Ndugu zangu, mitandao ya kijamii haipo kwa ajili ya sisi kuposti mafanikio yetu. Umenunua gari yako, nyamaza. Umejenga nyumba yako, usifukuzie social media kuiweka. Umepata kazi yako, usiposti kazi yako. Walimwengu hawapo kwa ajili hiyo. Walimwengu wapo kukucheka, kuona unaumia. Na watakuwa wa kwanza kukusifu na kukupongeza. Hongera, mashallah. Umeweza, lakini sekunde ile ile nafsi zao zinaumia. Na muda ule ule unachukuana, unatafutana pembeni, wanakudiscuss wewe. Kikubwa wewe nyamaza kimya. Waache wazipate taarifa zako kupitia watu wengine, lakini sio wa kwanza wewe kupata taarifa zako. Jifunze kunyamaza, utajiepusha na mengi sana. Kuna wengi ambao tunawahesabu ni marafiki, lakini maadui wa kufa mtu. Kwa hivyo kikubwa cha kufanya wewe nyamaza. Ukinyamaza kuna kitu utapata. Utajiepusha na mengi sana. Wazungu, Wachina, hata Wahindi wanatumia social media kukuza biashara zao, teknolojia yao, kuwekeza na mambo mengine. Sisi 90% ya social media tunazitumia kumsema huyu kafanya hiki, yule kafanya kile. Kwa hiyo jioni ya leo ningeomba kukuambia, nyamaza kimya kwenye mafanikio yako unayopata. Bye bye. Tukutane baadaye.